Ayubu, hope kila mmoja tunamfahamu Ayubu alikuwa nani na alikuwa maisha gani na alipitia nini. So yenye ambayo iko ni kuwakumbusha tu jinsi ambavyo Ayubu alikuwa anaishi. Ayubu, hilo ndo lilikuwa jina lake. Ayubu aliishi katika nchi ya Usi, ambao hapo ndo alikuwa na familia yake. Alizaliwa na mke na alikuwa na watoto 10. Alikuwa na mabinti 3 na wanaume 7. Katika maisha ya Ayubu kuna maisha yenye ambayo alipitia. Sasa nataka nikutoe katika episode 1 ya maisha ya Ayubu hadi mwisho wa maisha ya Ayubu. Ayubu alikuwa mchayawe sana, alikuwa mwelekevu, alikuwa anafata kila ambacho alikuwa yawe anataka. Pia alikuwa na mifugo, alikuwa na mifugo mingi sana. Ayubu alikuwa na kondoo 7,000, alikuwa na ngamia 3,000 na alikuwa na jozi 5 za ng'ombe na punda pia. Ayubu kifupi alikuwa mtu mwingine tajiri sana, na maisha ya Ayubu yalijawa na upendo na furaha, kwa sababu alikuwa kila endapo yawe mbariki. Ayubu pia alikuwa mkuu katika ile nchi ya mashariki, kwa sababu yeye alikuwa na watu wengi na pia alikuwa amebarikiwa. Wale vijana walikuwa wakifanya karamu katika nyumba zao, walikuwa wakiwaalika hata pia mabinti ambao ni dada zao, ili kwamba waweze kujumuika nao katika sherehe zao. Baba yao kila wakati alikuwa akiona vile huenda mbele za Yawe kumuomba. Alikuwa anapeleka sadaka za kuteketeza kwa njia ya moto. Alikuwa anawaombea kwa sababu alikuwa anasema au hutenda dhambi mioyoni mwao. Basi ilifika wakati ambao wana wa Yawe walienda kuhudhuria mbele zake, jinsi maandiko yanavyotuelezea, na pia shetani aliona ahudhurie pamoja nao. Basi alipofika pale alikutana na baba yetu Yawe, akaulizwa, shetani anatoka wapi? Shetani alijibu kwamba anatoka kuzunguka, kutembea huku na huku. Ndipo Yawe akamuuliza, akamwambia, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anasema ndiyo, nimemwona. Maana wewe umemzunguka na umemzingira, maana kila kitu alichonacho umekibariki, na hata pia kazi ya mikono yake umeibariki. Akamwambia umemzingira kwa ukigo ambao hakuna mtu anayeweza kuingia. Shetani alipoona vile akamwambia, kama wewe unaona yule ni mwelekevu sana na ni mkamilifu mikononi mwako, basi si unyoshe mkono wako ukaguse kila kitu alichonacho, uone jinsi atakavyokufuru mbele ya uso wako. Akasema kwamba kila kitu alichonacho Ayubu kimo mikononi mwako, lakini usinyoshe mkono wako ukamgusa Ayubu mwenyewe. Basi shetani baada ya kuona vile alitoka naye. Ndugu yangu mwenye ambaye unasikiliza hii video, ni kwamba maisha yako unavyoishi hapa ulimwenguni ni tofauti sana, kwa sababu wako watu ambao wanakufuata kinyume wakiomba ili kwamba uweze kufanikiwa, na kuna wale wengine ambao wanakuendea kinyume kama jinsi shetani alivyotenda kwa Ayubu. Kwa hiyo kuwa mtu mwenye unafanya maombi mara kwa mara, kwa sababu kwa kutenda hivyo unajisaidia mwenyewe, kwa sababu kama Ayubu asingekuwa mtu mwenye anamuomba Yawe, basi hatujui
itakuwaje huko mbele, lakini sana sana muombe ubaki hapo, kwa sababu shetani naye humwingia mwanadamu ili kwamba apate kuweza kusaliti. Kwa hiyo ngojea next episode ambayo iko around the corner, na kwa hii pia unaweza ukalike, kwa comment na ukashare.